Pia mzima mzima, utake nige ndani kwako? Mama, bwana. Naona unatawa, ndani. Uto kucha, utake kutoka nje. Unajifungia, uchoki. Ndani kwa soe ya mama angu. Kwa soe ya? Sasa kuna habari fupi, tuni mkile kukufa mama. Ugwadu lukuwa nao, usi ukathubutu. Ama ukalogo kuchukua mwanamume wa mtu wako mtaani. Subiri wako aje. Wakwako yupo, msubiri atarudi. Unanisikia? Nikisikia umechukua mwanamume wa mtu yeyote hapa mtaani, mama, tutakulisha morogoro kwa mfumba macho. Alafu ndo utajua hili kweli hili. Sio kule ulikotoka uchokorani. Nikwambie kabisa. Hivi. Wewe mama una matatizo gani hasa? Sina tatizo hata kidogo. Wewe unavoniona na tatizo. Kwa unaona mimi malaya sana, si ndio? Ndio manake. Nisije toka huko nikaja kukane kama wewe sijakuona kama ni malaya. Nimekuona malaya ndio maana ngoja kukane. Kwa tafadhali tafadhali subiri wako waje. Habari ya kujipitisha pitisha kwa mwenzio ukome. Sasa nisikilize kwa makini. Mm-hmm. Ili kukuonyesha kwamba mimi ni professional maraya. Mm-hmm. Nitaanza na mume. Ndio hiyo usichukisikie vitile. Nitaanza na kasiri. Jamani mimi mtoto mdogo jamani eh mpaka ni windu kwa ninakotoka jamani siku hii pekupeku ulikuwa wapi wewe kumbe ulikuwa humo ndani ninavukuita na maana hujanisikia pekupeku nimeamua kwa sababu kutembea pekupeku namna hii wewe ulishayekuwa na nyayo zinalika lakini kiatu kinalika soli nimeamua kutembea hivi hafu ni mazoezi kutembea bila kuvaa viatu kwa kweli kujua ah ulikuwa wapi niambie ulikuwa wapi kwa nataka siku hizi kwamba kila mahali popote unapotaka na nikuage sina mke wangu chooni mke wangu naenda chooni nazunguka nyumba kama nazunguka nyumba naangalia banda basi ni kila kitu ni kwangu Vichungu ni hivyo? Ni hivyo hivyo. Dagaa ziko wapi? Zimeisha. Sasa nataka kujua kwa sababu sielewi vitu unagawa ama unakopesha. Kwa sababu hela hakuna vitu vyote vimeisha afu unanijibu jeuri. Maana yake ndio nini? Kwa hiyo utakunyambia kwamba mimi siku hizi ni mkurugenzi wa shirika la ugawaji au shirika la tunakopesha limited, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Ninachotaka mimi ni kwamba hela ziko wapi? Mbona hela zipo na vitu haviko vimeisha? Kwa hiyo utakunyambia kwamba vitu vinunuliwa vile tu hapa ili viwe furniture tusiofa kuuzwa, si ndio? Hasa hela ziko wapi jamani? Au unajua kama tunaishi kwa ajili ya ile gengi mbona unanifanyia hivyo? Aha.
Kwa hiyo kwa matamshi yako unamaanisha kwamba mimi ni mwizi na kuibia. Si ndio? Sasa kama unaona mimi na kuibia, kaa kwenye kijiji chako, mimi naondoka. Uza mwenyewe. Sasa nitauza, umenisikia? Na ukatafute pa kula. Sio hapa kugengeni tena. Kwa hilo tu. Kwa hilo tu ndugu yangu utajibu. Kuhusu swala kula, kula nitakula mimi nitashiba. Ninachoomba tu kitu kimoja uniruhusu nyumbani. Matumizi ya choo basi. Lakini kula nitashiba huko. Na ninge na kijiji chako hicho. Wendi kula. Eh? Sasa ni kaya mimi na usingizi. Wewe ndio mwenye usingizi. Kitanda kipo, unalala kwenye makochi. Eh? Yaani sio hii tatizo yenu hamuelewi kabisa kwamba kuna makochi. Unakuta kati nyingine kochi ina nafasi ya kukaa mtu anakuja na kaa hapa juu. Sasa unajua maana yake sukalala. Sina usingizi. Ngoja nicheke mimi. Akati mwanachambuli. Cheka sana. Cheka mpaka jino la 32 lionekane. Kenua baba. Lakini mwisho wa siku utajua mimi ni nani katika hii nyumba. Ndio nakwambia. Maana kuona tu. Nakuona tu unapojipendekeza kule mdada kule uani. Eti kwa kuwa tu mwenyewe mumewe kasema kwa umwangalie, umtizamie mke wake basi ndio unajipendekeza, unajipeleka peleka, hasa jipeleke. Na ole wako, eti nisikia umechukua msaada kumpelekea yeye moja kwa moja bila kupitia kwangu mimi mwanamke mwenzie. Hiyo siku moto utawaka hapa ndani. Nakwambia moto utawaka, nitamfukuza kama mpumwize. Subutu. Jaribu uone moto wake. Na ndio siku hiyo hiyo utafunganya vilago vyako na hivyo vinyanya vyako hivyo. Kwenda. Na sile kiasicho. Eh? Yaani cha kusema kwa mimi lazima ninganganye kukaa mundani. Na shida kiasicho. Nitamfukuza. Alafu nini utanifanya nini mimi hapa ndani? La kunifanya huna kwa sababu mwenyewe unakula kwa ajili yangu mimi. Una mia nyeupe. Kwa hiyo utakunifanya huna na nitamfukuza sasa msaidie moja kwa moja bila kuniambia mimi. Alafu utajua mimi ni nani. Ndio na unidanganya hivyo. Nikwambie, pale mimi nazuga tu na kazi zangu za maana ambazo hata wewe uzifahamu. Hiyo la kula rafiki kutoka wapi? Ni kwa sababu nyenye na vitunguu pale. Ah. Paka shume. Kwa hiyo ni kwa mbili paka tu. Ndio tukakujua kwamba kila muosha huoshwa na kila mchimba kaburi huchimbia kaburi. Si una maana gani? Wewe unatoka wapi? Akinya bata huko Harisha. Na kama bata huko Harisha ingekuwa ugonjwa bata wote duniani wanaumwa wasingelia. Ovyo. Kila mlacha mwenzie na chake pia huliwa. Kila mlacha mwenzie na chake pia huliwa. Nasema kwani lazima unisalimie? Lazima sitaki.
ndo nakwambia wewe. Umenisikia? Kesho zamu yako ya kwangu imeshaisha leo. Na tabia yetu unaacha kununua mafagio yako, kazi kuchukua mafagio na mimi kwanza leo ukome. Ufagio wa chooni ukanunue bibie. Unani sabuni ya chooni ukanunue ya kwako, sio ya kwangu mimi nilonunua ndio kwenye shehe. Ukome nakwambia. Nimekusikia. Nitamwambia Kasimu. Mwambie Kasimu akununulie. Usisikie mimi. Nitamwambia Kasimu anunulie. Mate, kama anataka kutema mate ni huyu. Sio wewe, utepe mate una nini wewe? Wewe una nini cha kutemea mate wewe? Eh? Unatema mate kuna harufu mbaya hapa, katemea chooni. Mate anatemwa kwa sababu huyu ndo mwenye uwezo waweza kutema mate, sio wewe. Utatema nini mate wewe? Hafu sana. Na adabu. Baby. Baby. Nakuja. Acha nitakukomesha. Nani kang'oka, baba yako au mama yako? Maana mimi sina taarifa msiba hapa.
huku nalia tu au matangazo redioni wewe huku nalia? Eh? Usinichulie basi. Wewe kama kuna mtu kangoka huko kwenu wewe chukua nauli nenda ukazike. Tena mimi nakuruhusu hata mwaka mzima ukakani. Sana mnyongo. Kukuzalisha mimi kukuuliza kwamba umefiwa ndio kuzalisha. Na mke wa sani, mbele za watu kibao wanajua. Tamsima, kila mtu ananicheka mimi baba. Kila mtu ananicheka mimi. Kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungwe. Sasa kwa taarifa yako nikwambie kwamba mimi siku zote nilikuwa nafahamu uhusiano wako wewe na Sadi. Mlikuwa mnaniona mimi fara kwamba sielewi chochote bila kujua kwamba duniani hapa siri hakuna. Maji mpaka magari ndio kwa nani mimi toyoyo. Nikasema acha nibakie na utoyoyo wangu. Nimenyamaza kimya. Nikajua kabisa kwamba Sadi naye mwanamke ipo siku naye ataleta mwanamke. Siku zote malipo huwa ni hapa hapa duniani. Na mimi sasa nimeamua kulipa. Mimi nilivyokuwa naona Sadi anatembea na wewe, anahusiana na wewe, wala sikuwa na shaka. Kwa sababu ninajua kwamba wewe tasa uzai. Umeona? Siku zote mimi nilikuwa napanda mbegu kwenye lami haziote, na Sadi naye pia anapanda mbegu kwenye lami haziote. Kwa sababu haikuniuma nikujua kwamba hakuna hata siku moja utaniletea mtoto wa haramu huko ndani. Ha? Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Nikupashe upashike ya kuingia bibi wewe. Maana umeshakuwa bibi, unaitwa bibi kutokana na wajukuu wenzio, sio kwa kwako wewe. Mke wa Sadi sasa sio mkewe tena pia. Pera sasa ni Mrs. Kasi. Nimeoa. Hiyo ndio taifa nalo kuku. Kesha kuwa mke wangu. Sasa na wewe msubiri huyo mpumbavu mwenzio Sadi naye muoane. Kweli. Hapa tena hapa sio kwako. Dopo utambue tena kama ni kanga hata fungu moja bado mtoto mbichi. Wewe uliamua kuchukua dogo dogo na mimi nimechukua dogo dogo. Na kwa taarifa yako sasa mimi nikwambie. Mtoto amenizimikia na amenipenda. Tena vibaya sana. Na pera wewe unaniambia kwa mimi masikini. Sasa niko tayari niuze hii nyumba. Nikapange. Ili pera aje kuishi maisha ya raha hapa nyumbani na starehe. Suluhu ya kwa mbavu mkubwa wa shenzi wa kubwa nyinyi. Mlikuwa mnaona kwamba mnajoki wenyewe. Sura. Wewe umepata dogo dogo na mimi nimepata dogo dogo. Tena hey Serengeti boys. Pera, pera njoo tuishi pamoja. Pera, pera, pera mimi ninakupenda. Pera, pera njoo tukumbatiane. Pera, pera, pera njoo tugusiane. Pera, pera oh mimi nakupenda. Pera, pera, pera njoo tukumbatiane. Pera, pera njoo tukumbatiane. Pera, pera, pera mimi ninakupenda. Ichi damu ya moto yanakuja kusukutwa kuleta kibao hapa. Nasema je fanya kwa dada. Halo. Wajua ni mamua ni fanyifanya usafi, ni hiyo ni mchubu kushu na hiyo na kazi zi mwiki. Sawa. Lakini, nilipata hapa bombani huku. Huyu kishenda zake gengeni kwa gengeni huku bwana, hayuko hapa sasa hivi. Maana msisi wake. Mwogope bwana. Pera, mimi naomba nikwambie kitu kimoja Pera. Unajua, mimi usinione hivi na shinda shinda nyumbani.
Unanielewa? Mhm. Mimi nilikuwa mwanajeshi na nimestaafu. Ah, aliniambia sana. Lakini nimebahatika kujenga mapema sana. Hivi nina nyumba mbili ambazo nimepangisha. Hii inayokaa ni ya tatu tu. Na kila mwisho wa mwezi nafuata kodi zangu na nafuata pension yangu sasa hivi. Nakula pension. Eh. Kwa hiyo sina ziki kivile kama unavyoniona. Hivi? Unajua? Sawa, tunafanya haya. Lakini hivi unafikiri ni nini kitatokea kama mke wako akijua? Akijua? Wakati ameshajua. Mama. Eh. Nani kamwambia? Kesha jua nimemueleza ule ukweli na kalizika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu labda nikwambie kitu pero alikuwa ujui. Mke wangu mimi pamoja na mumeo Sadi, toka Sadi anahamia hapa, walikuwa ni marafiki na mpaka leo wanaendeza urafiki. Ni urafiki gani unamaanisha? Asante. Kwa maana ni wapenzi. Eh? Eh, mpaka majirani hapa wote wanafahamu. Unaelewa? Uhusiano wao umeanza siku nyingi. Wewe una ushahidi gani kwanza? Mpaka guest mimi nimeshawafuma, mpaka kwenye majumba ya starehe. Tunazunguka sana. Alafu design huko tutapanda daladala. Kweli. Yule mzee atajiji. Yule mzee. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia hivyo. Mungu wangu, una moyo wa ujasiri wewe. Sasa ulichukua hatua gani baada ya kugundua hilo au uliwafanya nini? Ingekuwa mtu mwingine Sadi angemfukuza. Lakini kaona hapana, nimemwacha kwa maana kuizi. Mbili. Jambo la kwanza, kwa sababu anatembea na mke wangu, nimemwacha. Watembee. Wala sikufanya lolote. Kwa nini? Nimejua mke wangu mimi azai. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuniletea mimi mtoto haramu. Moja, lakini mbili, nikajua Sadi bado kijana, lazima atashawishika, ataoa tu. Na ndio maana siku aliponiletea wewe kwamba ameoa, nimefurahi sana, nikajua sasa hii ndio nafasi yangu mimi kulipiza kisasi. Na labda nikwambie kitu, kisasi changu mimi ni mara mbili zaidi yake yeye. Kisasi changu mimi sasa hivi mimi najiandaa kukuoa. Eh! Sasa ndoto za mchana. Ni kweli, pela ni kweli na kuoa. Sasa utanioaje mimi na Sadi akija? Sadi sasa tutakachokifanya. Tutakwenda paka nyumbani kwako. Tutamuua Sadi, na mbaya Sadi kisha kufa siku nyingi. Mimi naoa. Bas, akija hana lake hapa. Mtangu kwako una chako. Kwenda acha nikalie kimimi. Sawa, lakini nakwambia ni kweli, wewe jiandae kwa ndoa. Tuanze. Ya mara ya pili. Sasa tunakwambiaje tu mara nne? Ye, sasa na wao kitaka wakaoane huko kutoka kuonana. Haki ya Mungu. Tumekolea sana. Jiandae kwa ndoa na hapa pote jione kama nyumbani kwako na familia hapa. Sawa. Ya mtaji yako.
kabisa. Huyo kama hatakuwa Saidi Bahanuzi huyo atakuwa Kevin Ondani. Lakini mimi ni kwa kitu kimoja eh. Jamaa nani? Jamaa watu tuko kwenye starehe zetu jamaa na mtulini nyumbani kwenu. Ndio nisikize bwana. Yeye ameshaanza. Yeye ni mjitu wetu nyumbani kwa mzoko. Tukisema sana kula vitu vyao hapa. Unasemaje? Nasemaje? Wewe unatakiwa leo kalale kwangu, ni zamu yangu leo. Una uhakika unachokiongea? Ndio, huyu sikamaliza jana zamu yake, leo unatakiwa kalale kule kwangu. Sasa mbona umekaa huko tena mpaka saa hizi? Wewe umehesabu vizuri wewe? Nimehesabu siku vizuri. Mbona mimi na mnamheshimu sana? Sikuwa zamu yake hata simuingilii. Lakini mimi sikuwa zamu yangu, bado tena unakuja unakaa kumpaka saa hizi hata hujaja kulala. Mimi nimekaa muda wote nimekaa na kusubiri mume wangu huko tena jamani. Hivi wewe nimeishi na wewe miaka 20. Ina maana miaka yote 20 hujanichoka tu. Yaani ujioa huyu mimi nifikiri umesema bwana kaja mwenzangu kunipokea na mimi nipumzike sasa hivi. Unaona? Bado na hamna mimi tu. Hata kule mimi nakuja. Hapana mume wangu twende wote jamani msinifanyie hivyo. Nimekwambia atangulia nakuja bwana wewe. Unajua msiniuzi afu nikashindwa kulala kwako wala kwa yeye nikatoka getini nikaenda kulala kule. Yaani wote mkose. Mungu kosa baadaye ni kosa. Ardhi ndio pata. Sawa? Lakini mnanionea kwa sababu mimi mbona namheshimu sana. Hivi mbona unaongea sana kama mpiga debe? Nimekwambia atangulia mimi nakuja. Sasa tatizo ni nini? Kwisha kushilei. Kwisha bali yake. Yeuri yote kwisha. Ujanja yote kwisha. Kwisha karuka kote kwisha. Ndio anafanya kumbepeka. Ndio anapongeaga hivi. Ndio anaacha wajeuri. Kushilei babuji. Juma Juma dede. Kushilei babuji. Kasimu Kasimu. Sasa sikiliza baby nikwambie kitu kimoja. Siku ikifikia zamu yako. Yaani hiyo ndio moja kwa moja ni hapa simoki mundani. Labda lije greda, yani lingoe, yani liinue chumba pamoja na kitanda labda ndio niende kule. Na kazi za ikifikia siku zake tu basi akija tu hapa. Tena tena. Akiondoka tena unamwambia kabisa nani yani kazi dua kweli unaona mpaka haja kubwa ndoka ajisaidia ndani yeye ataona zigo akiona zigo akiondoka tutakula sala zetu uongo baby baby kwa mimi yani sasa naona kama naenda chooni baby namuona kama lenzi la kijani lini. Yaani haya masaa matatu ndio kwenda kule. Ninajiona kama vile niko kwenye nimeambiwa niingize na nipua kwenye tundu la nani? Ni pia nimepewa adhabu ya kwenda pua kwenye tundu la choo. Tarudi. Haya. Toto kicheka juu kinona mawingu kilia mvua. Unajua Pera sasa kachoka. Tena kachoka sana. Kwa nini usijakuwa unaenda naye hospitali kliniki? Waisha unaenda pale anaweza kupima na unaendelea hata nyumbani. Wewe kumwacha katembea peke yake barabarani kwa hali alikuwa nayo. Sasa hivi umeanza kuwa na utu mpwe wangu eh. Unajua lazima uwe na wema eh. Wewe lazima uwe na wema. Ni mtu mzima sasa hivi yule binti yule mdogo. Usimwache, mimba yake ya kwanza. Unaelewa? Hebu hakikisha unaenda naye. Tena leo umekosea sana. Next time hakikisha unaenda naye na unamrudisha hapa nyumbani. Hivi hivi usimwache katembea peke yake. Pela bado ana nguvu zake. Na najua tu anapoenda na atarudi. Eh. Mm. Haya bwana, kama unaona hivyo ndivyo. Sawa.
Alafu kingine ambacho mimi nakifikiria sana kwa ambacho na hizi kinaweza kukutia matatizo. Pera yuko pale nyumbani. Mume wake akamwacha akiwa katika hali nzuri kabisa tena ukabizi umwangalie. Unaelewa? Kesho kutwa anarudi. Anamkuta Pera yuko katika hali ile. Utakuwa wapi mume wangu? Nilikaa nikafikiria mimi bwana muda mwingi nakaa nafikiria tu sawa matatizo yametokea lakini najiuliza nikupoteze siwezi kukubali kupoteza. Mimi nilikuwa na wazo moja. Tumhamishe Pera hapa nyumbani. Yaani mtafutie eneo ahame. Kabisa. Ili yule bwana atakaporudi atakiulize mwambie bwana huyu mtu naweza kumwambia kashindwa maisha kakaa hapa peke yake kaona arudi Morogoro kwao. Kumbe wewe umemhamisha kwa sababu vinginevyo aje akote na ujauzito wako tayari kesho kwa ni mke wako atachimbika. Atachimbika nakwambia mwanangu. Ushauri wako mke wangu ni mzuri sana. Lakini si na si utaki mke wangu kwa maana. Hizi ni salamu kwa Sadi. Yaani nataka Sadi atakaporudi aone. Na nitamwambia kabisa hiki ni kisasi nilichokifanya. Kama ambavyo wewe ulivyokuwa unafanya kwa mke wangu na mimi nimefanya kwa mke wako. Na naomba aje akute vile mimba au aje kukuta mtoto. Sijui kama atanifanya nini. Kwa sababu na mimi naye pia amenifanyia. Sasa cha ajabu kitu gani? Mimi nimekuonea huruma. Si kwamba nimefurahishwa sana na mambo uliyofanya ina nini? Lakini nimekuonea huruma kama mume wangu. Sasa shauri yako. Ngoja Sadi aje, alafu kitakacho kukuta usiokalalamika. Yule ana uchungu, anaweza kufanya chochote kibaya. Kwa hiyo unataka kunielewa lakini Sadi mimi kwa taarifa yako ni kwamba simuogopi. Haya. Unaelewa? Kwa sababu kama ni kukuumia roho, mimi pia nilikuwa naumia roho wakati wewe na yeye mnapokuwa marafiki, mlipokuwa mnatembea wote pamoja. Ilikuwa inauma roho, mbona sikufanya chochote? Na yeye anatakiwa asifanye lolote. Kwa sababu tayari kwamba mimi na mimi nimelipa. Mtenda akitenda lazima atendewe na yeye pia. Unaelewa? Mimi nimejenga na hapo atakapoanzisha umoto ndio atakapoona. Atanikumbusha vita ya Uganda mwaka 78 79. Unaelewa? Na mtu wote kimona anaanzisha vita kesha jiandaa. Huu ni mtu mti mkavu usimbe dawa. Aanzishe ropaji lake hapo. Nimejiandaa kwa lolote na aje tu. Tena hivi ndio safi kabisa na nimekuja kukutoa kabisa. Aje. Ngoja nikapike msubiri. Kapike. Wewe kapike tu. Kapike vipikike. Nini bwana? Mbona kwa sasa ndio yuko iko peke yake hapa anatembea na wewe? Hujasema hata siku moja mimi ni mtimwe ndani ya nyumba. Hatimuliwi mtu hapa. Tatizo. Sasa hapo na kati mtu unaonekana kabisa una furaha vipi? Niambie basi maana kwa nini una raha? Nimekuja hapa na kuona una raha. Tatizo ni? Najiuliza kila siku ninaomba. Kwa nini mimi ambacho nimekosea Mungu? Sipati jibu. Nimeyaka mingi sana nimepita. Nimelia sana. Nimeomba Mungu sana. Mpaka leo sijabahatika kupata mtoto. Pera kaja juzi tu mume wangu. Tayari na ujauzito wako. Sasa mimi, kwa nini mimi? Sasa hilo ndio jambo la ajabu mke wangu unaloiona. Hivi naomba nikuweze kwamba kwa hapa duniani wewe ndio mwanamke wa kwanza kukosa mtoto mke wangu. Lakini hata kama wengine ambao wana watoto nisingekuwa mmoja wao basi Mungu angenionea huruma. Nimeomba muda mrefu sana mume wangu mtoto. Sikiza nikwambie mke wangu, wala wewe usione jambo la ajabu hilo. Ni wengi tu, alafu kila mtu ujue huwa ana riziki yake. Umeelewa?
Kwa hiyo tunachotakiwa hapa tuombe Mungu tutuishi kwa furaha na amani mpaka mwisho wa maisha yetu. Sawa? Tatizo nini? Sumetwa mama kei bwana. Mama kati mwasi. Kwa hiyo ukitoa makasi kwa mtu atajua ni mama yao. Anajua kabisa kwamba una mtoto wako. Na endapo mtoto kama pela Mungu akimji Mungu akimjalia akajifungua salama salimini mtoto. Basi unayo haki wewe ya kucheza cheza naye pale gengeni wapi? Sababu ni mwanao au sio? Yeye ndio si yake kabisa. Au sio mke wangu? Sasa mafuta kidogo ndugu yangu, si unajua tena mafuta yamepanda bei. Ndio nimetoka safari. Haya bwana basi. Sasa sikia. Namba namba yako ya simu hata siku nyingine ukinitafuta yani mara moja tu. Okay andika. 0712 90 43 43. Ubarikiwe baba. Na wewe pia. Haya. Karibu sana. Haya baba. Angalia wewe, hiyo ndio basikeli ukikuwa unaendesha taxi ingekwaje? Bitu wakati ngafiga. Dalau hizo. Wewe unajiangalia siku nyingine. Takutana nacho pa. Pela. Sina kuuliza. Mkiangu mchana kuvumilia mwaka mmoja Pela unachika mimba. Sasa je, ningekaa miaka 10 ingekuwaje? Singekuwa na watoto watano. Pela. Kwa nini unanifanyia hivyo? Naomba funguo yangu. Naomba funguo yangu niondoke, naomba funguo yangu. Naomba funguo niondoke Pela. Unaweza kaniambia mimba ya nani? Mimi sina kuuliza, unaweza kaniambia mimba ya nani? Eh? Sina kuuliza, unaweza kaniambia mimba ni ya nani? Eh? Pela, unaweza kaniambia mimba ni ya nani? Unaweza kaniambia mimba ni ya nani?
kuniambia mimba nani? Eh? Niambia mimba nani? Wewe sinakuuliza niambia mimba nani? Sinakuuliza mimi. Mara kwanza nakuuliza, mara pili nakuuliza. Unataka kuniambia mimba nani? Eh? Ah, niambia mimba nani? Nani? Ungetembea na mwanaume mwingine lakini sio Kasimu. Alikubaka. Sina kuuliza mimi. Eh? Mama, unachoma kuvumilia. Ndani ya mwaka mmoja pale unapata mimba, unachoma kuvumilia wewe. Eh? Uwe kama nikuue mwenyewe. Unasikia? Eh? Utakuwa mbwa. Mwaka mmoja unachoma kuvumilia? Eh? Unachoma kuvumilia mwaka mmoja? Wazazi tukajia kukunionea. Mbona weka simu kwa sema uko unatembea na mke wake huko. Unakuja tu kunionea mimi. Walikaa mwaka mzima huko nipige simu. Tulijia naona mimi umuangalia mke wangu na sio kumpa mimba. Sasa yote tumeyafanyaje? Wewe bwana Sadi, hilo ndio lilokuleta. Ndio hilo ndio lilonileta. Nashukuru sana bwana Sadi, umelifahamu hilo. Lakini kumbuka siku zote kwamba malipo huwa ni hapa hapa duniani, sio sehemu nyingine. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba mimi nimefahamu uhusiano wako wewe na mke wangu Ana toka unahamia hapa nyumbani. Watu wengi wameshawaona mlinifanya mimi toyoyo kwamba mimi zungukuku ulimwengu kwa huku sina ninalojua, lakini hakuna siri duniani. Majirani walikuwa nawaona, mimi mwenyewe kwa macho yangu niliwaona home lodge pale, na ndio guest yenu kubwa mnapokwenda nyinyi. Lakini tena wapi unaleta mapochopocho hapa? Mimi nakula, sina wasiwasi. Nikajua iko siku, bahati nzuri wewe ukaja umeleta mwanamke hapa. Nikaona hii ndio nafasi yako kulipa kisasi. Sasa kumbe imekuuma mkuli kwa kuloga binadamu uchungu. Hata mimi wakati natembea na mke wangu Ana ilikuwa inaniuma. Ndio uone uchungu wa mtu kutembelewa na, yani mtu kutembea na mke na mkewe. Hiyo ndio uone uchungu. Sasa ulivyoona uchungu mimi na kutembea na mke wako, ndivyo ambavyo nilikuwa. Lakini nilikuwa na mke. Au nilikuita. Ndio maana nakuambia kwa mamosha huosha. Na mkuki kwa kuloga binadamu uchungu. Wewe tumekuma. Tumekuma. Sasa wewe ninachokuomba, tubadilishane. Ana aje kwako, Hera aje kwako. Wewe endelea na hivi kumekuma ndio mshinda mtume hivi. Umeelewa? Alizaa Yesu kumaliza chakula. Ona mimi ni mtoto mbichi yule kanipatia mimba. Umrudi kwa sema mtoto. Sasa na wewe unataka lea mtoto au nikabidhi mtoto wako? Haina tatizo. Sawa, na kama mama yako nifanyie hivi sawa. Unaona uchungu wake eh? Na wewe ukinijua kwamba mimi ni mwanajeshi msafu wewe. Eh, jaribu, yani wewe niguse tu mwili wangu. Kama sijatawanya tawanya viungo vyako wewe, kama kuku hapa gungunyo, hapa sijui paja, hapa gungunyo, hapa sijui kichwa, shingo, sijui nini. Ikishindwa kabisa mimi namuita Power Fret kutoka Buguruni. Mwanamke tu asina kikufanya vibaya wewe.
mpaka ukishanga. Ah, ungie feti ni. Yeye mwanamke akitaka anashika kwa nguvu. Wewe. Kani loka na mimi. Pala feti anaipo. Wewe ni mkubwa. Ha! Unajua sio kwa nini watu wengine. Anapotembea na mke wako anajisikia yule kwa mkewe anaona wivu mbaya. Wewe unapomfanyia mwenzio hivyo. Hiyo vivyo hivyo na wewe itakavyokuwa ufanyiwe. Sasa anayefanya kwa mwenzie na kwake lazima afanyiwe. Mimi ni mwache mtoto mbichi kama yule bwana mtoto akicheka jua kina mawingu akilia mvua. Sauti akiongea utafikia na mafua muda wote. Macho analengua utafikia miungo na ndimu. Mtamwacha chukua ile gume gume ndio mshinda mtume ile tani tani. Pera mke wangu. Nataka tu nikwambie swala moja au jambo moja. Huyo Sadi asije akakudanganya mkatoa hii mimba. Na mkifanya hivyo mjue itanyofoka na wewe. Kelele huko. Aliyekwambia tuna mpango wa kutoa mimba ni nani? Mimi narudia tena, Pera. Endapo mtasubutu itanyofua roho za watu. Nasema. Mbona unakuwa sio mstaarabu ndugu yangu? Eh? Umetoka huko unaleta ugomvi hapa. Kwa nini unakuwa na tabia hizo? Unakuwa kama hujawahi kumuona mwanamke mwenye mimba kwa utu uzima ulionao. Eh? Ah, unataka tu watu tufanye ubaya ili tuonekane na sisi wabaya. Si ndio hivyo? Ah. Nilikuwa nawasilisha ujumbe tu. Lakini nadhani ujumbe umefika. Message sent, message delivered. Nashukuru sana Kasimu. Eh. Ila narudia tena kuambia. Endapo mtasubutu kutoa ujauzito zitanyofoka na roho za watu wazima mbili. Na hiyo ya tatu. Mimi ndio kidume bwana. Kwa mtu yeyote lijali. Kama kweli mdamu yake aliyeweka tumboni basi huwa anachukiwa. Nipige tena hani. Piga tena mpenzi wangu basi. Niache. Mume wako mimi. Mimi mume wako. Eh? Mume wako Kasimu. Yule Kasimu ndo mume wako aliyokutia mimba. Pumbavu wewe. Kenge mlima wewe. Niache. Na usirudie tena kuniita mimi mume wako. Nisikilize. Yule Kasimu. Bahati mbaya. Bahati mbaya kubaka wewe Kasimu. Alikuwa Kasimu, eh? Mbwe, mati mbaya. Sadi, pamoja nayo, namba tu nisikilize. Yani, nikuwa naomba hivi. Tuingie ndani, kuna kitu kimoja nataka nikwambie tu utanielewa. Sawa, mimi ndo mkosaji, lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Naomba tu nisikilize. Pela kila siku naniona mimi ni mjinga sana. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba mimi sio mjinga. Mimi nalo mbaya sana. Umenisikia? Na nikiamua kukufanyia ubaya, kila mtu mimi ataniona mtu wa ajabu. Unaelewa? Sasa nakupa dakika hii moja. Dakika hii moja. Haya, niambie ulichonitia. Niambie ulichonitia. Kwa hivyo kilichotokea, nisamehe. Na nini niko
kuhusu Kasimu, mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu hapa mbwangu. Kasimu mimi sikupendi, ila tulitokea kwa ajili ya shida. Sasa kama hiki kilichotokea kinatokea, nikopa na kuomba nirudishe nyumbani kwetu Morogoro. Nipo kuniacha hapa, mimi nateseka peke yangu. Nateseka vipi kati mume wako yupo aliyokupa mimba? Unateseka nini? Si yupo aliyokupa mimba? Yaani mimba mliamacha, lakini kama hiki kilichotokea hiki amenichukia mimi na mimba yangu kutokea, bora tungenirudisha nyumbani kwetu Morogoro, ukanikabidhi kwa wazazi. Nataka kurudi nyumbani kwenu. Nikwambie tena, swala la kwenda Morogoro hapa halipo. Utaendelea kuishi hapa hapa na mume wako na hilo tumbo, unasikia? Na mimi nitafukacha vitu vyangu vyote, mimi nitaondoka. Unaelewa? Utaishi hapa. Utabaki hapa hapa. Basi swala. Sawa. Sawa. Lakini kama unaamua hivi, kumbuka kwamba chanzo cha yote ni wewe. Kichaa. Eh? Yaani peke yako tu unacheka kumjua sisi. No, ningekuwa na mama asiye kucheka. Kuhusu nini sasa? Kuhusu nini? Jamaa kashafika. Nani? Sadi. Sadi mimi nimeshakaa naye na nimeongea naye. Na nimempa ukweli wake kabisa, nimemwambia kwamba kwanza hivi sasa pera sio wako, ni wa kwangu. Na nikampa ukweli wake kabisa juu ya uhusiano wenu wewe na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka leo. Asemeni, kaini mazakini, nikambia kweli si kweli, kweli si kweli, kweli si kaini majino, mzee kweli, kusema kweli, hata mpaka nilivyooa na mimi, bado mama ninaye naendelea naye. Nikamwambia sasa, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mkuu, kaini mazakini. Asemeni. Sasa itakuwaje? Sikiliza, hapa alikuwa anasoma mahakamani, hapa nijibu maswali. Wewe kama una kio, ya kutaka kujua mengi, mchukue Sadi. Kama unapotaka muende hizo sehemu zenu za siri mnazotaka kwenda tu huko, kaulize mambo yote utajibiwa. Na mimi kama nina kiu yangu, namchukua pera, naenda sehemu lazima tunazokutana huko nami, kiu yangu yote itaisha huko. Hapa ngoma pro. Unaona bwana? Kila kitu haramu hapa. Wewe unauza nguo wewe haramu, mimi nauza pombe. Yote tunakutana haramu kwa haramu, nani atafikia kiwezi? Kwa hiyo ngoma pro sio? Sio ngoma pro. Mimi ngoma nimeshinda kwa sababu nimechukua mtoto mdogo kabisa mbichi. Yaani wewe kama ni twende nipe vichwa vya zamani vya kutumia mkaa na kutumia kuni. Sio. Naondoka na kuacha mwanamke wako mwenye mimba. Mmesikia? Na ule mradi wa gari nilipea na wachini. Uzeni nyanya, vitunguu vyote mtakavyotaka. Mimi ninaacha mbaki salama. Niache mimi ndio nani. Hivi, sikiliza. Kwa nini maamuzi yao yashindwa kuamua mapema? Wewe ondoka, wale mimi sikuhitaji hapa. Wewe peleka utasa kwenu. Mimi ninachofurahi kwa sababu umeamua mwenyewe, lakini ila umu akili yako kwa nini chelewa kuamua? Sawa? Uamuzi mzuri sana. Thank you.
kuachia mume wangu kae naye. Na mradi wa gege nakuachia ni mwanzo maisha, sawa? Mimi na wewe kuchukua kwa ajili yako. Asante sana. Ha, mimi sikufukuza, kaamua kuondoka yeye mwenyewe. Unajua madai yake amedai kwamba mimi sipendi. Mimi sina chochote kitu. Unampenda mwenzangu kwa sababu bado msichana mdogo na tena ni mzuri kuliko mimi na kukuonyesha kwamba umempenda zaidi hata mjua uzito umempa kuliko hata mimi. Kwa hiyo sasa na mimi afu ukiangalia na wewe ni maskini na nini? Basi mimi naondoka. Lakini kuondoka kwake alichosema kwamba yeye anaenda kuanza maisha mapya pamoja na Sadi. Yeye na Sadi. Kimoja pera. Toka Sadi amehamia hapa alikuwa na uhusiano na Ana. Na Ana ndio alimtaka Sadi. Na mpaka Ana amesali na kuja kukuoa wewe ni shinikizo la Ana kwamba tutakuja kugundulika. Kwa hiyo bora wewe uwe na mke wako kuficha madhambi yetu. Na hivi hili swali lilivyotokea ndio tayari kabisa kwamba Sadi amerudi. Baada ya kurudi walikuwa siku zote na mahusiano mpaka alipokuwa wewe alikuwa na mahusiano. Na mpaka hivi walivyorudi ni kwamba Sadi kapata pesa kule. Kupata pesa sasa kaamua apange chumba huko. Kwa hiyo ndio hivi wanapokwenda wanaenda kuishi pamoja. Hiyo ndio habari kama ujue. Mani, kumbe hao binadamu ni wabaya kiasi hiki. Anaweza hata wakatoa roho ya mtu. Sio wabaya, ni washenzi. Hasa katika umri wenu usio mzuri. Ana na ushawishi mbaya. Ana ndio kafanya wewe mpaka kugombana na Sadi. Ana kafanya Sadi wewe asiwe anakutumia pesa, chakula na nini? Mwana, kumbe pesa zote anamtumia Ana. Wamepanga chumba. Lakini mimi naomba usio na mawazo kufikiria wale washenzi. Mimi sinipo. Wewe ndio mama mwenye nyumba sasa. Ah bwana, mimi ndio nimeshapigwa simu za vikao vya chama, sio unajua tuna vya vyama tena hivi. Tupo mbona nyenyewe. Hivi wewe bado unawaza wale washenzi tu. Wewe wale washenzi achana nao na ushenzi wao. Tena kipindi hiki ndio inabidi ufurahi kwa sababu sasa hivi tuna uhuru. Unaona, umeelewa? Na wewe sasa hivi tuma mwenye nyumba. Unaogopa nini? Mimi nakuahidi utapata kila kitu kuliko ulivyokuwa unavipata kwa Sadi. Alafu hela nimeiacha ndani, utaenda kuchukua kwaje kwenda kwa chochote. Unajua unapenda jamaa, sawa? Wewe ndo mama mwenye nyumba, za mcheka kwanza. Nafurahi. Haya, basi utaenda kunishikia gengeni mara moja pale. Nikitoa kwenye vikao vya chama nita na uje kushikia, sawa? Ah, cheka basi. Haya, baadaye. Uje gengeni, sawa? Mabegi, amna. Wapala!